Marhaba bwana rais waho moja waho shababi wa nyumazaha. Bwana rais Karim Ahmada, karibu huno tengweni waho huone. Karim. Rais zamani Bibi Zainab, segera huno tengweni waho huone. Raisi Wani Sena, karibu huko Chengweni. Sena. Marekaba picha na wacha huu mafilme na mke tayari au kaya undu sababu samahani ya mtu parakomisa hiyo wacha huu ya nibe mante kwa Chengweni mwono au kaya ichiliwa aminyuka kwa hili zato manazizi lengwa na komiseni wahidara jayake kumwa na wasuliwa Abunge Rwasuri wakati wakaya watoke za mparaniwa. Mide mchachezi, mide ulungu ubali, manaka wafani wawo zichandwa. Bibi Zainabu, gawe na Yeru Musa, ya hulika mananyu, raisi wa hile chama, na weni goma, ya leona maudu, zeta mani. Koliseri, walujua wajao, uonise ushahidi tena, unike umono iraisi, umiki zeta manokaya kweli, Bibi Zainabu, hajibu ya mamutajio, na hanika zitu wangu karimu zeta manazaki. Bani ya mfanyi mabadiliho, gamjo urejeo makazini, wakamu makaya, maraba, garashukuri yao, Raisi mwujo ulake Zimbabwe hata njuka kumbara mbala tika kumbara ni mungu kwa dhamani kwezi watukufu ebarna machia wangu yende uudi kwezi na ulesha mani au kaya isha nibakia ba tusukuru nzima na hiyo ya hemduka ya ulo ya rihisa ba shaka mdara hani japara tulitukufu na mnirugusu negedaki kamili nyonise E karimu uimu hindri wa mshuwa nyumazaha. Karimu
hazalwa itarehe samahan hazalwa itarehe mengonira na moja ya mwezi wa Desemba mashini na majina chenda na mingufukare na nne haishi huna jenye ni hae hajia arahu ima mahamine hae hajia shioni shakuran ikawa ni palashio la hae ili palashio la almarhum fudhiwatu Muhammad Sain yonu mahala karimu armida rajami somo ya Islamu ya ifanya hata ya jawa suili mundu hazi handaraja yao umsumu wa shimanga raisi karimu hanjia uma shimi na majina shinda na mengu shinda do ya jia harma zumba za msumu na harulia haruma ya shumba shakatriam ya mga kutuwa uka iraisi watu eka shimanga uyo shikuwa nana uyo shantila uyi wachawu fundi wa kundu aukai okay, wini ngoma baada utamaduni utamaduni huko juhenda wa tina kundu eke wini ngoma kwanza wa nyumba karimu kundu chendia lekele sutu ya hundi sima ya jikasi lebuliki kisi lindudu huni kundi ya huli tungua ya raisi la kafumati leo kwezi ya utimizi ya ukaya sabada kika miju mnibezo karimu dhamana mzima na angamsukutini mambini haombro ya ukaya